Tukiachana na masuala ya afya, mtazamaji, katika sekta ya afya tuingie katika sekta ya elimu ambako zaidi ya wanafunzi 12,000 katika shule za sekondari, taasisi na vyuo vikuu katika kaunti ya Makueni wamefaidi na usaidizi ama ufadhili ambao utakaowasaidia kulipa karo za shule kima cha shilingi milioni 85 kuanzia wiki ijayo. Zoezi la kutathmini maombi yao ya ufadhili wa elimu limeendelea siku nzima katika wadi 29 kama anavyoarifu mwanahabari Steven Nzioka. Idadi kubwa ya wazazi na wanafunzi wamejitokeza katika zoezi hili kiashiria uhalisia wa kuwa kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha kuna tatiza pakubwa masomo ya wengi siku chache kabla ya muhula wa kwanza kuanza. I had a school balance of 14,100, but now I'm proud that the amount they have given will reduce the amount. Personally, I joined the university in 2020 and I cannot compare the cost of living then and now. I mean, sai vitu zimepanda so much, whereby the money yenye nilikuwa natumia then, that is 2020, na yenye ninatumia sai 2023 to facilitate myself, it has gone high, like even double. Wazazi ambao watoto wao wamefadhiliwa karo na elimu wameelezea furaha yao kupata mgao huu wakisema utawafaa zaidi kwani baadhi wana madeni ya karo ya mwaka uliopita. Mtoto wangu anasomea Mangu Girls High School na hizo Mombasa zimenisaidia sana. Sasa ndio maana tuko huku atusaidia na Mombasa watoto wazidi kusoma. Gavana Mutula Kilonzo Junior amesema kuwa watahakikisha wanafunzi wote wanasalia shuleni licha changamoto za kiuchumi, huku wakiwarai walimu wakuu kutowafukuza wanafunzi shuleni pale karo inapokosekana. Na on top of that pia tuna mpango wa scholarship. Kuna scholarship nitapatiana specifically za 3 students per every ward, au ni students 90 ambao watapata scholarship nitapatiana in another 2 weeks kwa wale wamepata marks over 380 na wajiwezi. Tunafanya form 1 selection pia wale wanapata bursaries. Hiyo tutafunga Monday tarehe 8 wiki inayokuja. Hiyo ni kunjia kujaribu kuhakikisha kwamba wazazi na watoto ambao wameathirika na uchumi ambao umetokota wanapata pesa na waenda shule. Na tukienda kuchagua wanafunzi wale wanapata bursary siku ya leo, tunapata wale wamewachwa full very vulnerable, full orphans, na the most disadvantaged. Wakati huo huo, wanafunzi wengine watanufaika na karo kutoka kwa hazina ya maendeleo CDF eneo bunge la Kaiti. Nimeamua ya kwamba mimi katika constituency yangu napeana bursary, nimetenga 74 million ya kupeana bursary kwa wanafunzi wote wa university, colleges na secondary school. Wizara ya elimu tayari imetangaza shule zitafunguliwa tarehe 8 ya mwezi huu, huku wazazi wakikondolea macho mzigo mkubwa wa karo na mahitaji mengine ya wanafunzi. Steven Zioka, KTN News, Makueni. Tukitoka Makueni tuelekee kaunti ya Kakamega ambako tunaarifiwa kwamba